Isaac, Yes. huyo ningie mtani hapo, unajua nimepata mchuchu hapo, kwa hiyo naenda naye kutupa zuri hapo kidogo, kuchangamka kidogo. Sawa hiyo. Ah, poa basi, hamna noma. Poa, nachukua sandali zako, viatu na viache. Poa basi, kesho tamiti. I don't know, asubuhi tu. Poa poa, hamna noma. Namsaidia mwenzangu kufanya kazi kweli? Yaani mimi ndo naongoza kufanya kazi katika hii nyumba. Yaani huu ni tengea, nimekuja nyumba safi, kila sehemu imetakata hivi. Yaani nafanya kazi kushinda hata yeye. Kwanza mwili wake uone, mada mwili mkubwa ule hawezi kufanya kazi vizuri. Ila mimi napenda hizi nywele zako madam, zimekaa kama za Kijamaika yani rangi yake. Umeona? Na staki. Nzuri kama nini hizi nywele? Angel. Angel. Abe madam. Lete simu yangu ndani hapo. Singa kuchukule tu mimi. Kishanuka hapa tena. Kishanuka hapa. Shikamoo madam. Marahaba. Ndipi binti yangu, unaendeleaje? Salama. Nilikuwa nimemwagiza Angel sasa hivi anletee simu nikupigie. Hii hapa. Asante. Shikamoo mama. Marahaba mama, kwema? Kwema. Vipi, mbona umesimama? Amna. Basi mimi naendelea na kazi zingine. Sawa. Aya. Masudi. Kuna kitu kinaendelea kati ya bibi mkubwa na Baila. Sijui unalifahamu hilo. Na pia na wasiwasi sana na mama yake Maria. Mimi ninachokijua ni kwamba huyu bibi mkubwa huyu kwa sasa hivi kuna vitu ambavyo anavifanya kwa siri ambavyo hataki sisi tuvifahamu. Kwa sababu nakumbuka kipindi nilivyokuwa nipo na marehemu bosi wetu Mzee Manganya Simba. Alishawahi niambia kwamba kuna kipindi alienda kule Chanika. Akakuta yule mama ameficha hati mbili za viwanja. Na baada ya uchunguzi yakinifu akagundua kwamba yule mama anamiliki dangulo la wanawake pale Buguruni. Akaja akanisii tuwe makini sana na mama kwa sababu muelewi kabisa mipango yake. Yaani anaingia anatoka. Kuna bitu mfuatilie. Juu chini tujue nini ambacho kinaendelea. Alafu nakumbuka jana nilimpeleka machimbo kule Yombo. Kijana Madrid alikuwepo. Na ndo mtu wake wa karibu sana. Sijui alikuwa na ajenda gani. Sikutaka kuwafuatilia. Ila ukute kijana Madrid anakula pale. Bi mkubwa jao yule. Alafu kwake hataki uende wala umsindikize. Anaficha ficha sana mambo yake. Sasa hapo nimepata jibu. Hapa cha kufanya ni tuweze kupata ukweli wake. Na mimi tuanze na huyu Madrid. Basi twende kwa kijana Madrid. Ni Baila mwapa. Kuna kitu nani kuambia juu ya mama yako. Labda niende direct ili uweze kunielewa.
mama yako ndio alifaliwa huu mchezo ambao sisi tunacheza. Mama yako ndo alikuwa anamiliki genge ya kina Naomi. Mama yako ni jambazi. Mama yako labda kwa kitu usichokijua, huyo mzee Simba, mzee Simba sio baba yako mzazi. Baba yako mzazi mama yako alishawahi kumuaga muda sana kabla wewe hujazaliwa. Kuna historia ndefu sana hapo mama yako hajakuambia, lakini nimejaribu kukuambia ukweli na ikipendeza. Mama, naomba leo uniambie ukweli wote wa maisha yetu, mimi, wewe pamoja na mzee Simba. Je, kuna ukweli wote kuhusu hiki alichokizungumza Baila? Ni kweli mwanangu. Kipindi nilipokuwa na ujauzito wako, baba yako mzazi aliukataa kata kata. Haijalishi kama tulikuwa na mahusiano mimi na wewe mwanzo, kweli tulikuwa katika mapenzi, ila kuhusu ujauzito wako na hali ya mvua kama hizi na jua kali linalopiga, siwezi kukubali. Hivyo ningependeza tu kama ukifanya ukaondoka, na nakuahidi kama utarudi tena hapa, nitakachokufanya Mungu ndo shahidi. Sawa, sindo umeamua hivyo? Sindo umeamua hivyo? Sawa mjinga mimi. Kwa heri. Ndipo nikakutana na huyu baba. Hakukawia, alinioa. Baada ya kukaa nikamwambia nina ujauzito wako. Ndipo babako akawa ananifuatafuata. Anataka turudiane. Alitaka kuniharibia kwa marehemu mzee Simba. Kutaka kumwambia ukweli kuwa mimba nilikuwa nayo ni ya kwake. Kwa sababu mzee Simba alikuwa ni jambazi muda tu na alikuwa anatumia chombo cha moto. Nilitumia bastola yake na kwenda kumuua baba yake. Sababu alikuwa anataka kuniharibia, nikaamua kumuwai. Bila mwameamua kujisalimisha kwenye mikono ya polisi, na nahitaji nikaonane naye kwa mara ya mwisho. Ma, please, nakuomba nawe ujisalimishe, iwe mwisho. Ma, please, please ma, nitaki tena kushuhudia mauaji yoyote. Mama, naomba ujisalimishe, please. Mm-hmm.
Unajua maisha siku zote anakwenda kwa mwendo wa kupituka pituka. Maisha yangu mimi yameshapituka. Yameshakuwa mabaya. Yameshakuwa maisha ya kutafutwa, yani mimi natafutwa na polisi, natafutwa na Mariamu, natafutwa na mama yake Mariamu. Yani mimi ni wakufa wa kwenda kuozea jela. Lakini hatima yake ni nini? Mwisho wa ubaya ni aibu. Mara nyingi sana Mariamu alikuwa ananiambia, kwa nini wewe unakuwa jambazi usiwe jambazi? Yani alikuwa anisii mimi siwe jambazi. Lakini mwisho siku mimi sikutaka kumsikiliza kwa sababu ya hukumu maisha. Mjomba, nakuomba sana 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 sana, nakukabidhi hizi pesa, ni milioni 10. Si pesa tu zako uende ukatumie tu na shangazi huko kijijini. No. Nenda kafanya biashara. Mjomba ni mtaalamu sana wa kilimo. Yani mkafanya kilimo. Mjomba, hizi pesa mimi nakukabidhi ni kwa sababu tu ya mtoto wangu. Kwa sababu mimi najiona kabisa naenda jela. Naenda kuozea jela kabisa. So please mjomba, naomba uzilinde hizi pesa. Ni kwa sababu tu ya mtoto wangu. Kwa sababu mimi na mtoto anakuja. Mariamu ana mtoto wangu. Mimi natoka hapa. Toka hapa. Naenda kuonana na Mariamu kwa mara ya mwisho kabisa. Lakini pia nitawapigia simu polisi ili niweze kujisalimisha mikononi mwao. Kwa sababu hakuna kimbilio. Siwezi kwenda sehemu aina yoyote. Natafutwa huko kote, most wanted. Mjomba, nimemwaga sana damu sizokuwa na hatia. Nimeua sana watu mimi. Sawa mjomba, nakukabidhi hizi pesa. Mjomba, naomba umpende sana mtoto wangu endapo atapozaliwa. Umwangalie sana sana sana. Najua ataikuta historia chafu sana ya baba yake. Baba yake alikuwa jambazi anaua watu huko, lakini it's okay mjomba. Mwambie tu kwamba baba yako alikuwa anafanya vile. Baba yako alikuwa jambazi kwa sababu ya maisha. Ni kwa sababu tu ya mama yake. So please sana mjomba. Na wewe shangazi wewe, mtunze sana mjomba wangu. Mambo ushenzi umalaya malaya. Chana na wewe. Mjomba, usiache kuja kunitembelea nikiwa jela. Kwa elini. Mke wangu, chuma kinaenda jela kile. Yaani kinaenda jela na kiona kwa macho yangu. Kinaendaenda jela. Ndio ninapoumia mimi. Ila sio kitu. Jela. Nauma. Mangu, na mimi pia nichukue fursa hii kujielezea. Nimekukosea mambo mengi sana.
lakini nimekuja kugundua kwamba ni tamaa tu za dunia. Lakini bado nakupenda. Nimeruka sana. Stare zikanidanganya. Nikasahau umuhimu wako. Lakini sasa hivi nimekuja kugundua kwamba wewe ni mwanaume pekee ambaye naweza nikajenga future ya maisha na wewe. Naomba nisamehe mume wangu. Na kwa sasa nipo tayari kujenga familia nzuri na wewe na kukufuata popote unakoenda. Naomba sana unisamehe mume wangu. Mke wangu, mimi nimekusamehe. Yamekwisha. Yapo mitimbanga. Mimi nakusamehe. Hapa sasa hivi kurudi kijijini na mjomba kama unavyomuona vile jela ile na muuzu. Kati wafungwa bora mjomba wangu mimi. Japo inaniuma. Na uchungu sana. Na? Sawa, nikusamehe. Kabisa ndio uzuri nikuchane. Na kusamehe mke wangu. Aswa kwa moyo mkunjufu. Na kama tunakwenda jela kwenda kumwangalia mjomba, tutakuwa tunakwenda wote. Japo itauma lakini sio kitu. Nafurahi kusikia hivyo kama kweli umenisamehe mimi. Imeisha hiyo hapo. Imeisha. Usielewe. Kwa mimi nina maono makubwa, nina big plan. Wazungu wanakuambia big plan ever never forever come twice. Hapa mimi nataka niweke swimming pool. Ili wateja wangu wakija wa enjoy. Oh. Karibu. Na kukumbuka. Usi ndio ulisema mnafahamiana. Karibu kiongozi. Rosi. Hizi unazoziona hapa ni nyaraka za dada yako Naomi. Kuna kila kitu kinachomhusu Naomi kipo muundani. Viwanja, nyumba, mpaka cheki ya benki ambayo ina thamani zaidi ya milioni 300. Sami zinanihusu nini? Kwa sababu ni ndugu yake, wewe mdogo wake, familia yake. Isitoshe damu yake kabisa. Hizi taarifa nimezipata kwa wale ambao walikuwa wanafanya nao kazi hapo awali. Aliandika kwa jina lako kila kinachomhusu yeye. Kwa hiyo nimefanya kuzifikisha hapa kwa sababu naamini kwako ndio sehemu sahihi, sio kwa mtu mwingine yeyote yule. Pole kwa kumpoteza dada yako, na wasamehe pia wale ambao walisababisha kifo chake na hapo. Sasa Shika mkono wangu. Kiongozi. Shukrani sana bwana kiongozi. Wewe mtu wa maana kabisa. Shukrani sana kiongozi. Bwana. Mpe mkono. Mtu wa maana kabisa. Pole yako nimepokea. Mimi na wewe si mwili mmoja. Sambo nalia tena mke wangu. Tajiri. Uone cheki. Huu mbungula unaonekana kabisa. Umeona? Sasa sikia ngoni. Wale ni cheki. Wanye! Hem kunyweni hivyo bibia bia vyenu muondoke hapa. Malize haraka. Tunataka tufunge. Chana sasa hivi. Tunataka tufunge hiyo. Baa zipo nyingi. Watatukata. Wanajua tu hapa. Wanaroza hivi. Tena wewe mwenye msuri wewe nakumaidi wewe. Wewe si ndio juzi ulikuja ukanywa bila hata kulipa. Una bahati naelekea kwenye utajiri lakini wewe. Kiongo.
Twende ndani. Like, check me out. Umependeza sana. Hususani wewe na mtoto wangu mtarajiwa. Labda nikwambie kitu kimoja tu Mario. Still bado uko moyoni mwangu. Na bado nakupenda sana. Lakini majuto ni mjukuu. Leo hii najuta kwa nini mimi nimekuwa hivi. Kwa nini mimi leo nimekuwa jambazi? Lakini ni kuahidi tu kitu kimoja. Nimebadilika. Leo nikitoka kuongea na wewe hapa najisalimisha mikononi mwa polisi. Na nimewapigia simu wako njiani. Shawaelekeza na hii location. So I love you so much. Na mm-hmm.